nimekuwa nikikwambia nakupenda na kupenda, lakini mwenzangu unielewi. Ni nini kinafanya usinielewe? Eh? Gwiji, mimi kwa nae si tatizo kabisa. Tatizo lenu ni anacho hamuamini. Ndiye amuaminiki, nyie sio waaminifu. Vipi? Wanachuo nyie sio waaminifu kwenye mahusiano. Watu wengi wanalalamika sana kwa watu wanaodeti na wanachuo kwamba nyie ni waongo. Sasa Migera, kinachokufanya useme sisi hatuaminiki ni nini hasa? Ni hamna uaminifu kwenye mapenzi. Unajua Migera unanichanganya sana. Ina maana wewe siku zote unanizungusha mimi, unanichomesha mahindi mimi. Kila siku napigwa na umande. Sisi wanachuo hatuna uaminifu. Wanatuamini bodi ya mikopo na anatukopesha mikopo. Ndio sembuze wewe useme uniamini. Wewe kama nani sasa? Wewe kama nani? Wewe msingilema kweli. So asira bwana, wewe unakuaje? Sisi unasema sio waaminifu wanachuo. Tunaaminiwa na bodi ya mikopo na wanatukopesha mikopo. Leo hii useme sisi sio waaminifu. Hivi ningekuwa sisi wanachuo sio waaminifu, bodi ya mikopo wangetukopesha. Wewe fara nini? Wewe unalingia huo weupe wako ulokuepo nao. Unalingia huo weupe? Mwiji. Tulia. So ni tulie bwana. Wewe unashinda tu kunikubali mimi siku zote mimi nazunguka kila siku na wengine mimi na kodi hata pikipiki za watu kwa ajili yako wewe. Leo niambia mimi sio waaminifu. Wangetukopesha bodi ya mikopo sisi. Wewe sasa.